Sema kwa sauti ya juu kutumia mic yako. Safi. Safi. Wananchi safi. Safi. Leo njeteni tuna jambo letu. Tuna mkutano mkuu wa mwaka. Tunakwenda kutangaza sera za Mama Samia hadharani. CCM safi. Safi. Mama Samia oye. Oye. Jambo la kwanza kwanza tuna furaha. Njeteni tumepata shule. Kila mama kweli uongo? Kweli. Shule ya mfano wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa nini tusimpongeze Mama Samia? Mama Samia safi. Safi. Piga kelele kwa Mama Samia. Wee.